Ambia mwenzako it is written. Mwambie imeandikwa. Wona tataramenya ruga icio ciothe mwire ni kwandikitwo. Praise the name of the Lord. Nataka kuongea kuhusu imeandikwa. It is written. And whatever that is written, it is confirmed. God cannot write something he has not confirmed. Whatever that is written, it is confirmed. Chochote ambacho kimeandikwa ni kitu ambacho Mungu ameweka sahihi. Na chochote ambacho kimeongewa katika Biblia lazima kitatimia katika maisha yako kwa sababu kiliandikwa. Kwa hivyo kama Biblia inasema utabarikiwa, it is confirmed you shall be blessed. Kama Biblia imeandika utaishi kwa amani, it is confirmed you shall live in peace. Kama Biblia inasema mimi ndio Mungu awaponyaye magonjwa yenu, ni kumaanisha utapona because it is confirmed. Ambia mwenzako sitaki kujua mambo mengi, bora ninajua imeandikwa. Akodako ndakwariria mwire mutu ni woka ni ukuhuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hauhitaji kujua adui anasema nini. Wewe hauna haja ya kushughulika wale watu wamekuzunguka wanasema nini. Wewe shughulika na kile kimeandikwa. It is written. Praise the name of the Lord. Wakisema hautaenda mahali, wewe nyamaza, kwa sababu unajua imeandikwa. Hata mwanzo wako ukiwa mdogo, kesho yako itakuwa kubwa. Waambie siwezi enda mahali, lakini najua imeandikwa. Praise the name of the Lord. Wakisema hautaolewa, unaambia ni sawa, ni nyinyi mmesema, lakini maandiko yameandikwa. Nitawacha baba yangu na yeye awache mama yake, tupatane tuoane. Mwambie umewe ni kusema umesema, lakini kuna mahali imeandikwa. Praise the name of the Lord. Wakisema hatujui vile utaendelea mwaka ujao, waambie hiyo ni mdomo ya mwanadamu, lakini ninajua maandiko yanasema huu mwaka mwingine tunaingia ni mwaka wa mavuno. It is a year of harvest. Na tukiingia mwaka ujao ni mwaka wako wa kuvuna. Katika biashara utavuna, katika afya utavuna, katika masomo watoto wako watavuna. Unamwambia kile kitu ninajua ni kwamba imeandikwa. Unajua wakati adui anataka kukuongelesha so that you feel down, maana kazi ya adui ni kukufanya usikie haufai. Praise the name of the Lord. Kazi ya adui ni kukufanya usikie haufai. Ukivaa nguo kama hii, kazi ya adui ni kukuja kukuambia ino damione tena mtumio ge 2012. Hiyo ndio inakuwa kazi ya adui. Kazi ya adui inakuwa Reverend Maina, tutirona ukihotana na thika, lakini imeandikwa popote mtakanyaga na miguu yenu nitawapatia kuwe kwenu. Wewe waambie mnaweza fikiria sitoboi thika, lakini imeandikwa nitakapokanyaga huko na miguu yangu nitapewa hilo jiji liwe langu. Kuanzia leo anza kuambia ninajua imeandikwa. Praise the name of the Lord. Eni wira watho ukoragwo gutuma winyarare, wimene, wihuthie thu yenda gugutiga witiri-ini. No wira wa Ngai ni kuoya mundu, wira wa Ngai ni kwambata na mundu, wira wa Ngai ni kwambararia mundu. Riria thu ciaku ikaria, riria ciaku ikario ndungihota, we tigana nao, tindanira na haria handikitwo. Praise the name of the Lord. Meni merage ni kwandike ati ciana ciake itingithoma, ciana ciake itiri handu cingithie, ukameraga ni kwandikitwo nie ndi murathime nginya ruciaro rwa nda yakwa ni rurathime, ukamera ndigutindania na uria mwaria, nie ngutindanira na uria kwandikitwo. Ambia mwenzako it is written. Mwambie imeandikwa. Tingiza jirani yako mwambie imeandikwa. Na tondu andu mekihuthanio muno irocio murigainie ndora wega
mwire ndora wega tondu ndarikania na haria handike onawe ndukamenya. Mwire hutia ikai riakwa tondu no gukorwo rucio haria Ngai ekonjiga ndukahota kunginyira uri hutie. Praise the name of the Lord. Mwire ndoraga wega, mwire ona kuhunyuka guku gwakwa kurore umuthi tondu ndatindanira na haria handikitwo rucio wahota kwaga gukamenya. Mwire no umuthi no tondu ni kwandikitwo ati rucio rwakwa ni rwega gukira umuthi, rucio twahota gugacemania itahana nie. It is written. Unajua wakati shetani aliinuka ili aonyeshe Yesu hafai, sababu kazi ya shetani ni kufanya usikie haufai. Shetani hata anakukumbushaga past yako. We haha mbere woete moko ni wagiriire mwathani, ni wagiriire Jehova, ni wagiriire, ni wagiriire. Shetani akwira haha naumire gwaku. We haha woete moko iguru, Ngai wa matu-ine gutire Ngai ungi tawe. Shetani akuririkania hefe ya ene warĩire. Riria Shetani akageria gũkwarĩria, akwarĩria kuonithie ndwagĩrĩire in the presence of God, ukamwĩra nĩ kwandĩkĩtwo. Ukamwĩra niĩ Shetani ndikoragwo na bata na ira rĩakwa, na ira rĩakwa ti rĩa bata. Wĩre Shetani tiga gũtinda ũgĩcoka kĩara-inĩ, kũu nĩ ndoimire, we nĩwe wĩ kĩara-inĩ. Tondũ rĩrĩa ndaumire kĩara-inĩ Jesu nĩ anjoire na ngĩthiĩ, niĩ nĩ ndathire, we nĩwe ũkoragwo kĩara-inĩ. Shetani asikukumbushe jana yako. If you failed in your yesterday and then Jesus came, he lifted you up. Today you are not failing, you are making it. Jana ndio ulianguka, leo hujaanguka, na ndio maana umesimama. Mwambie Shetani, sikiliza, hiyo unajaribu kunikumbusha ilikuwa ya siku hiyo, leo ni siku nyingine na ninaendelea mbele. Mimi sisimami, kazi yangu ni kwenda. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu Reverend Maina umekuja Thika, na hapa kutawaka moto sana. Hawa hawaendi mahali, hawa ni wa JCM. Hii ni kanisa ya watu wote, injili bila hukumu. Hata hawa Korino mutikero na mundu muruta iremba muikana nacio guko na mwenda kiandikwo ritwa nitukwandika huko headquarter tunakuaga na Wakorino kama 300. Si ndio huyu mmoja si amekuja na ni wa protocol huyu nene ndio kama Korino umekire wira huyo no wa protocol na no rugamirire ginya marori ma road show na ni wa JCM. Kwa hivyo hapa usisumbuliwe na mtu, hili ni kanisa la watu na kila mtu JCM anakuanga wa maana. Praise the name of the Lord. Kila mtu ni wa maana, because we are preaching compassion. Ito turahujia kuigua ni ratha. Jesu arikia kuhujia acokanagereria andu handu akamera ni njwe ndatindania na inyue na uria ndaikarania na inyue hau ri ndina hakiri cia kumenya ni mwahuta. Jesu ni erojoge, Jesu ni ari na hakiri, mwire ni aririkanaga mundu ni muhutu. Praise the name of the Lord. Mwire gwenda gukofia ucio, because the Bible says that we are called to copy Jesus Christ. If we are called to copy Jesus Christ, Jesus was the founder of compassion. Akora mundu murwaru amuiguagira tha akamuhonia, tondu to nginya amuhonie, hinya wake wake na no akinya auge wega kuhonia mweri wena. No andu othe Jesu athiaga, akora mundu wena thina aiguaga tha, akora mundu murwaru aiguaga tha, areherwo mutumia agitharia amuiguireire tha, kwanjio mothe ajia kuiguanagira tha, na ni ukuona maisha maku magicenjia.
oko ni ugeretie kurugaruga kanitha na ndurarathimwo cenjia urugarugite miaka bote na gutiro nduracenjia gura mitwere uthio he muthini maica maku macenjie uturitie maru haha na ndurahika na ndorete bote muinete na yuthi makinya riu na matiota gwita Miri magwita tata Miri ni ukorire na ni uturitie maru hinda inene na gutire kirathimo kiroka geria kuiguanira tha ugeretie biashara wigaga kibanda hwaini ukainuka na meroni ciothe na maembe wirage ciana mwangi ni ukonina mana na nduri undu ucenjagia anjia kuiguanira tha ni gucenjagia muturire wa mundu na JCM Thika mutikana tige kuiguanagira tha iguaga maithori ni makuhiriria waigua mundu muthomaga nake ni murwaru iguaga maithori ni makuhiriria wona mundu muturanagia nake ni muhutu kwambio mothi cenjia mwiciriria waku iguru ria kuiguanira tha nie kuma rira ndamurirwo Reverend Maina nduireheanite nginya ndari kwa idi nduireheanite na ndie ndathina na ndie ndakua na ndie ndara thibitari ni kuheana. Praise the name of the Lord. Ndie ndathina tondu muheani ndathinaga. Hallelujah. Na ni lazima wachungaji tuingie roho ya kusikia huruma. We have to change this gospel. Tuiweke mahali mshirika wako ena handu ngoro-ini. Ona kebara akamenyaga ndathi kanitha-ini. No karwimbo karia karaina ngoro-ini yake. Nijuwe nende handu ngoro-ini ya. Nijuwe nende handu ngoro-ini yake. Nijuwe nende handu ngoro-ini yake. Na no kio nduragia kirigiriro kiu kibatie kugirwo guku agiko kanitha yanyu yekirwo kuburi Sunday ihinguragwo Sunday muiguire tha muno kanitha ino ibatie gukorwo ihingure uguo nigetha cucu ndagakue kiganjo nigetha cucu ndagakue kiandutu wona kwarunda biu akamenyaga nindi handu ingigira mutunari uyu mundu ndaheagwo atorio muoyo mirere aheagwo arogio muthenya ucio wina thina tondu ndui kiria kimwetereire muthenya wa rucio. Praise the name of the Lord. Reverend Maina wahota kuhe mundu mutuo mu umuthi rucio ukore no urarugamia rori haha akwa ndenda murute mitu iyo na ndamirehe tondu ndaririkana he hindi ndokire ndi muhutu mugika atia twakinya matu-ini ri niguo ndiraga mundu ungiri tugeciria ati maundu maria twaneka manene thiini wa injiri nimo magatutonyia kwa Ngai no twakinya kuria tugatwirwo na maundu macio ndokire ndi muhutu mutiaheire gia kuria ngiuka ndi munyotu ndari muohe njera mutiokire kundora riu maundu maya mangi mothe murahunjia na kurugaruga ni gwaki nduhumbe mundu nguo ndumuheirio no muhe mai no thio cerere uri ungi njera we wingire matu-ini utekung'ang'ana. Unajua hii injili iko hapa. Praise the name of the Lord. Hii injili imeandikwa hapa lakini watu hawatakagi kuisoma tondu turenda muhunjia atu agutonga agure ndege ciana ciake igathomere ruraya no mushirika haria thutha ri aroria mwathani na ari mutu uyu na ari umwetu we ukitia Ngai ndege ni kuhuna he mushirika orera mwathani na ari korwo gwakwa kwanugaga kima ciana ciakwa cirie ni njugaga kuria headquarter ni turie yathira tumanie tuikarae kanitha ile ingi utukimenya ni twariire itu. Praise the name of the Lord. Na Reverend Maina we hikange ikumbi riakwa kumbi riakwa nigetha atumia aya murona tondu thina wikuo we cannot ignore that kwina thina itikirai
na no inyue ene thina ucio tondu inyue mwokirire tene no riu tondu thina ni wokire ri ni turagana kana ni tuteithanie tukihoyaga Ngai ukiraga uri ungi na ni wega kanitha-ini muikarania na uri ungi ukamwiraga na gwakwa ndikaire ona kamukuhiriria gutuka ruga biu no uri ngurira nyeni gwakwa ti kwega giai na ngoro yakwa njia kwiaria tiga gukiraga haho kuage ni kuhuta wiaragia ukera mundu omenye ruga biu muciendire nyeni mutunde naguo nyeni nicio na ruga ningi makirio kamwira ruga biu ona no kuruga no ruga ukiaragia ruga tu no uri neci aki andu a Ngai manjie kwiaragia. Praise the name of the Lord. No na tukiaragia, the church must put structures and measures on how to sustain their congregation in the time of pain. Praise the name of the Lord. Na ni hau no ndugamei na niguo nderire Reverend Maina tugutwarana rugendo rumwe wathi na mbere na kuhunjia compassion tondu ndingienda kanitha ono mwa JCM umereri-ini yaguo. Kama ni compassion mpaka mwisho. Kama ni kuhurumiana mpaka na maturia mureka uguo nikitu kamera it is written ni handikitwo ni rukuma muthi cenji uria waragia mundu akuria aya turuga mwaka ungi ni ugutonga ukamwira tinie ni kwandikwo handikitwo ukamuria turuge ciana ciaku ni guthi cukuru wa goro ukamera itinie ni kwandikwo handikitwo Ngai ati mwaka ungi ni ukunora tinie ni kwandikwo handikitwo haya ati mwaka ungi ni uguthie ruraya tinie ni kwandikwo handikitwo ati ni ukugacira tinie ni kwandikwo handikitwo. In the book of Matthew 4 mwigua githungu kana kugia na mundu kwaria githweri tuthomera na githweri pastor Ngina utapewa microphone tusumie Matthew 4 tuanzie pale moja. Praise the name of Jesus. Na mmesalimiwa na kanisa la online, wapigieni makofi. Amen. Taroro ndo uri mwega ru inyuothe murono nginya misi tondu twi live JCM TV. Amen. Murono nginya mucie riu watu aguikara kanitha-ini ikara turatheka ona ko ndu nduragukenia Mathayo 4 anza mstari wa kwanza. Biblia inasema namna gani? Kisha Yesu alipandishwa na roho nyikani ili ajaribiwe na ibilisi. Tafikiria, kisha Yesu akapandishwa na roho mlimani ili akajaribiwe na shetani. Tikuga tondu we muhonoku nduricemanagia na magerio. Tikuga tondu we muhonoku nduricemanagia na thina. But the assurance that is there ni ati we ona we thina-ini kuhonokio gwaku guguikaira ikuhi. Praise the name of the Lord. Yesu hakupandishwa na shetani mlimani. Amepandishwa na nani? Na roho. Tondu akristiano tutuaga twahonoka tubatie guthie tareri ino ya kilo ya Mombasa itago ke standard gauge railway ati ni kunyororoka gutire kwigonya na gutire kuinama na gutire riria wahonokire noguo waigeirwo magerio hau noguo ruo rwabangirwo tondu icio ni cio irio ciaku wi rugendo-ini tondu akristiano mahutagio ni gathina kanini agoka haha twathinio muno ni twiuragia kirai na mutige kwiyuria uyu ni roho ya Jesu amutwara kirima-ini akagerio na riria mwina thina niguo mucokagirira Ngai muno taru tha ici mucokereire Ngai ni undu wa thiguku no mweri 25 gutire handu Jesu akaringa haha mwicabacine na nguku kwina muratina kwanyu gutire mundu ukaririkana Jesu mukaiguaga mutwe wiko maedia tothie cerehe haha
Twedibai ona no gaithie mundu mwathani agoco agambe riria muinjiririkite muno niguo mucokagira muthuri uyu. Praise the name of the Lord. No riria maundu manyu maikaire wega ona turwimbo twake ni tumaga ha. No reke Januari ikinye gucokia mwana cukuru kurima na kuhanda ningi magacoka haha. Mungu wangu wajua sababu kwa nini niyapitie. No December ukinyia kehende niguo kinyori kana kehende rataire na tunyama. Todo December mundu arumarumaga hanini akauga Januari uthia gwetha nginya cabaci handu wathinikirite. Praise the name of the Lord. Jesu akioyo ni roho akiambatio kirima-ini nigetha akagerio. Mstari wa pili. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia. Saitani agioka tondu Saitani okaga ndimwirire wira wa thu ni gucomokera haria we uringiirwo. Thu ndingicomoka wi sawa. Thu icomokaga haria wi mwico piu. Thu icomokagira haria ona andu aria magura kindu kia mundu raithi maguraga harite. Niguo na mundu agakwira atiri ai urakihara atia mani ndunyenderie TV ino ukamwira ukumioya naki ino no nguhe inyanya ndu ndamigurite 50 akodora kianda ni sa we warora inyanya na thina uria wi hori hakiri ciaku cigakwira kenya benjo inyanya he hakaundu geuka kagire ngure TV he andu maguraga nginya kindu kia mundu ria wina thina. Praise the name of the Lord. Saitani okire riria Jesu akinyete mwico na akahuta akimwira atia kama ukiwa ndiwe mwana wa Mungu amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Tathigiriri Saitani ni aramenya ikigeria Jesu ri I can provoke his spirit ekemehia. So thoyuka go provoke ona andu aingira menjera manoragana ungithio morie makwira ona ndia menyiro ndekire atia ndamuragire. They were provoked. Satan was provoking Jesus. If you are the true son of God, change these stones into bread. Todo ni ciege Satan no gatiri udajo ni mwana wa Ngai mahiga toka imwe bofuru. Todo ni akiyete muthia na ni muhutu na no ende kuonania we ni mwana wa Ngai. Satan akimwira tatigirie ti mwana wa Ngai do ndwira higale alitwike mugate. Na inya wa Jesu wari oho wa gwika uguo no nigetha Jesu amutorie. Naye akajibu akasema imeandikwa mtu hataishi kwa mkate. Saitani aiguoria Jesu aiguoria Saitani amwira amwirire imeandikwa it is written. Akimwira yega muno ni kwandikitwo to mugate uyu ungituria mundu nidenda wone kiugo kiura kinoritu. Saitani akira Jesu akira Saitani ndina hinya wa gwika uguo wothe but it is written to mugate ungituria mundu it is written. Saitani akiona hau na aguthaiga tondu thwekiona ni aguthaiga ari egukiire ithia kugeria ringi na Ngai arohe thu citu mawira magutinda ikigeria na gutire hindi ikahotana. Ni ndirire mwathani akorwo wina murigo wigite matu-ini kuithia thu ciakwa. Thu ciakwa ni neo bagi ikue ciage mathaa ma gutiranira nani. Tia kuhaga thu ciaku ikue cihoere wira ni iheo murigo ikiga ciike atia ikona ndire na mathaa ma gutengerania na maina to ndaiga murigo uyu thi na Ngai amanengere murigo tangiigwo thi. Mungu apatie adui zako mzigo na wapatiwe mzigo yenye hawawezi weka chini. Praise the name of the Lord. Wapatiwe mzigo hawawezi weka chini. Kwanza ni thu ciakwa ndiracietire murigo ihurite migate na icoke igerio iria-ini itingiiga thi. Wapatiwe mikate gunia 10 wabebe na wapitishiwe katika bahari. Hawawezi weka mkate chini. Matore atia
mage mathaa makwa. Praise the name of the Lord. Yesu aera Saitani oguo ri. Shetani akafanya nini? Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu. Riu haha Saitani akiona ni ndaringa ihiga tondu korwo Yesu ni acenjia mahiga maya ni Saitani ungiakinyanire. Saitani akimwoya ningi akimutwara akamweka juu ya kinara cha hekalu, akimuiga kundu kuraya muno iguru, akamwambia ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini. Akorwo niwe mwana wa Ngai weikie ogwe haria wenyugute. Jesu ari no hoti ona gatagati amere ithagu. Jesu ari no hoti ona wakurugana ndeke undu, lakini akamwambia nini? Shetani bado akaendelea. Shetani bado anaendelea kumconvince. Kwa maana imeandikwa. Kwa Nigeria. Kwa maana imeandikwa atakuagizia malaika zake. Mungu ataniagizia malaika Na mikononi mwao watakuchukua. Na katika mikono yako huyo baba yako anaweza kukuchukua usigonge chini. Usije ukajikwaa mguu wako katika Shetani, hebu sikiliza. Shetani wakati alijua Yesu anamweza na jina imeandikwa, sasa hata yeye anatumia jina imeandikwa. Wewe tho yaku ikimenya kaundu fulani ona konoko yajagia kuhuthira o gukuringa nako. Yes. Ona iritu aria aingi managia ihu magiaga ihu maregete. Kevo wacha. Unajua mimi naweza pata mimba niko hali mbaya. Akwira nini wewe? Sitakupea 3,000 ununue P2 za 100. Ukahegesho na kiugo P2. No ni ukurege? Ndakwira mwana ida konene kinyuri ya guka ahetokana na P2 umekihaini. Ikagera hau igathienda igatuika irio na mwana akinderia kou. Kivona ka message. Mimi naona nikaa kumeharibika. Akora wewe acha ujinga Si nilikupea pesa za P2. Ukamwona ni kama ili bounce. Ni uongo huku nunua. Unataka kunipima na ni mtego uliniwekea. Nikiotokoragwo na single mothers thini akanitha. Nitogeragia ko mu understand. Muthia twekire ni kwenda. Amwe ni kwirehe ile na mwatoririo na kwirwo ria Saitani arera Jesu ngiwe ni kwandike nie Saitani ni ngiwe ni kwandike ati ni ugatumirwo araikane thoguo makwaniririe naye Shetani akaanza kujua kutumia jina imeandikwa. Yesu akamwambia nini? Yesu akamwambia tena imeandikwa. Yesu akamwambia tena imeandikwa. Tena imeandikwa. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Usiwahi jaribu Bwana Mungu wako. Saitani agakirwo karigo gikari kirimui. Ndakira ria mbere kigarwe gituike mugate. Ndakira kigo ithie ndikehe guku guothe. Riu ningi ni kianjira ni kwandike. Reke ngwire kuanzia leo weza mashida zako na kuyaambia imeandikwa. Weza adui yako na kumwambia imeandikwa. Praise the name of the Lord. Andu magigakuoya mende gugutonyia maundu-ini ma giko nginya ndiro-ini cia biacara cia giko, we ukahuthira kiugo imeandikwa. Ni undu wa kuhuthira ciugo icio Kristo ni atoragia wara wa Saitani na ihenya. Kiria turemagwo ithui ni kwira Saitani no menye ni kwandike. Hata ukiwa katika maombi hoyaga ukiraga Ngai ndirakuhoya uguo tondu ni njui ni kwandike. Praise the name of the Lord. Ndaguthaitha tondu ni njui ni kwandike. Ndaguthaitha ni uguthaithika. Ndirakuhoya unjiguire tha tondu ni njui ni kwandike ni ukunjiguira tha. Kuanzia leo anza kuambia imeandikwa. It is written. Praise the name of the Lord. Unatumia
wona tora gucio ni gakundi gaguikia magerini ma njambio na kumenithania andu aria angi merage ni ndona ndieherie tondu ni njui ni kwandike. Praise the name of the Lord. Werwo ni ugukua ukamera nie njui ni kwandikitwo ati ndigukua ni ngutura muoyo muno nigetha ng'anage mawiko ma Ngai. Kiugo kiu mwaria kiuma kanwa-ini kanyu no nie ni njui hena handu handike. Praise the name of the Lord. Makwira we gutire wega ungiona mugakua na thina ukamera sa inyuĩ ni nyumauga no nie ni njui ni kwandike. Praise the name of the Lord. Kuanzia leo anza kutumia jina najua imeandikwa. Praise the name of the Lord. Kuna mstari mwingine hapo mzuri tumalize. Masaa yangu sasa naona yameenda kuisha. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako nitamaliza mwaka vizuri. Muulize kwani huamini? Mwile imeandikwa. Praise the name of the Lord. Mwile mwaka huu mwingine ni mwaka wangu wa baraka. Mwile hata kama huamini shauri yako. Bora najua imeandikwa. It is written. Praise the name of the Lord. Mstari wa 8. Mstari wa 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima ulio mrefu sana. Akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Sikia. Ukiniangukia unisujudie. Chochote unachoona kwa macho yako nitakupatia. Agegwire korone ya Gikuyu gutire igerio na rimwe rĩa Saitani mangiarugire. Noigua rĩa mbere riuma migate, rĩa keri eikie, rĩa gatatu nionio. Guko na ndugatinde ukionia mundu thika yothe. Muonie kia 50 by 100 mwire weikie woekire. Ona ndari kana eikie ari eukorwe muku. You know, even when we are born again, spiritual wisdom is very important. Kiria Jesu arahuthira atiroho, arahuthira spiritual wisdom. Shetani anamwambia jirushe chini, unisujudie na mimi chochote unachoona kwa macho yako nikupatie. Shetani akamwambia, Yesu akamwambia namna gani? Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani. Sasa mpaka Yesu anapata nguvu akamwambia Shetani, ukiweza fanya nini? Riu Saitani agaria kumwira atiri kunogoka kwa ngui ni kumagara. Anamwambia sasa Shetani, ondoka, nenda zako. Na bado akarudia lile neno. Kwa maana imeandikwa. Kwa maana imeandikwa. Msujudie Bwana Mungu wako. Msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Umwabudu yeye peke yake. Umwabudu yeye peke yake. Akamwambia tena. Hiyo ni mara ya ngapi kumwambia? Ya 3. Kwa maana imeandikwa. Jesus was depending on the word that is written. Hata wewe kuanza leo, anza kutumainia lile neno limeandikwa. Kama halijaandikwa usilitumainie, lakini kama limeandikwa anza kulitumainia. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako imeandikwa. Mwira wega. Mwira na Gikuyu. Mwira na Githungu. Mwira na Kihindi. Mwambie it is written. Kuanzia leo hata ukienda mbele za Mungu, Reverend Maina, mwambie it is written. In the book of James, because of this I was born a priest. Mwambiage God, I am a priest because the Bible says because of this I was born a priest. Mwambie sasa jitukuze jina lako hapa Thika. Mwambie Mungu, hii mikono iko tayari kutoa hii Thika yote. Hii mikono yangu iko tayari kutembea safari moja na hawa watu. Na sikuombi kwa sababu nataka, na kuomba kwa sababu imeandikwa. Praise the name of the Lord. Simama kwa miguu yako.